omong'ina oyio mbosa. Tutapanga hiyo street lighting. Wacha nichukue nafasi hii. Hapa tuko na mheshimiwa Osoro. Wapi Osoro? Kuja simama hapa, sema moja. Hapa niko na Japheth Nyakundi ambaye ni mbunge wetu wa kutoka huko Kitutu Chache North. Niko hapa na mheshimiwa Ongwae, mpigeni makofi. Niko na Onjoki mbunge wetu wa Bonjari, mpigeni makofi. Niko na huyo Duke Echate ambaye ni chairman wangu wa mambo ya kahawa. Niko na Sam Nyamwea mzee wetu, mpigeni. Bwana Shadrack Mose, mpigeni makofi. Na niko na huyu mungwana anaitwa Shadrack Kwenya kutoka na huyu Kitayama kutoka kule Kuria, na huyu Sahir Chanda ambaye ni mbunge wetu wa Nyaribari kule, na mzee Asanyo Osoro.